Na asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Mbiu Wikendi. Karibu tena. Wakazi wa maeneo ya Rafiki na kampi ya moto eneo la Rongai Kaunti ya Nakuru wamefanya maandamano dhidi ya biashara za uuzaji wa vileo katika eneo hilo. Kulingana na wakazi hao, waliweka kanuni ya kutoruhusu biashara za vileo katika eneo hilo mwaka 2004. Lakini hivi karibuni wafanyi biashara kadhaa wamekiuka kanuni hiyo. Wakazi hao wenye ghadhabu waliandamana na kufunga biashara hizo kufuatia vifo vya watu watano chini ya mwezi mmoja uliopita. Visa viwili vya hivi karibuni vikihusisha vijana wawili ambao waliaga dunia baada ya kujeruhiwa na kwa visu ama kujeruhiana kwa visu katika baa moja. Wakazi hao wameshikilia kuwa uwepo wa biashara hizo umesababisha utovu wa usalama na maadili kukosekana katika jamii. Paga bai sote ambaye iko Rafiki msema. Na tunateremuka paka gambia moto. Na tunataka ifungwe, biashara ni mingi. Alafu mtu akishikwa akipelekwa Menengai, wanawa ako Rafiki. Kwani alafu anakuja kutuuliza mnatupeleka wapi? Na serikali pande ile wanasema pombe ishe. So maneno ni mbili. Serikali wafunge pombe yote na wapike transfer police wote wa Menengai. Rafiki ilikuwa mahali peaceful. Lakini wakati pombe ilikuja, mambo ikaharibika. Tuliandika bylaws na tukasema atutaki pombe. There was no public participation. Lakini hao wananchi wanaona the best thing is kwa hii this was a public participation ambayo tumefanya, tumesema no more legends going. We are very sorry kwa wale walikuwa wamepatiwa. Tusalie hapo Nakuru ambapo wakazi wa kaunti hiyo walipata fursa nadra kabisa ya kutangamana.